ya hapa na Kapenguria iko roadblock tano karibu tano ama nne. Juzi nilikuwa ofisi ya Inspector General, baada ya kuongea na hawa mara mbili juma karibu wiki ya kwanza, nikarudia tena wiki ya pili, wakanieleza kwamba hawa wametumwa tu kukaa hapo na hawana uwezo ya kutoka hapo mpaka directive itoke kwa director wa operation. So nikauliza director wa operation hapo wapi? Nikaambiwa director wa operation hapo Lokori ama Nakuru. Nikasema na Nairobi, nani ako Nairobi? Akasema labda upate Inspector General. Jumatatu hii leo ni Alhamisi, nilikuwa na Inspector General ule acting anaitwa Kabo, na tukaongelea mambo ya hawa wenye wanakaa kwa VI Mari Forest na roadblock. Kati ya hapa na Kapenguria inatakikana kama ni lazima roadblock iwe moja. Sasa kauli komanda, sijui kama uko na hiyo habari. Hiyo ndio kitu sasa tunataka tujue. Ya pili, tulikubaliana na IG hawa watoke hapa, kama itabidi wakae hapa waende kwa mpaka ya hapa na Tiati. Hii shida iko hapa katikati. Sasa watu wetu wanahangaishwa hapa, wanahangaishwa hapa, badala ya kupiga saji na kuambia watu enda, pesa anachukuliwa kwa mtu ya bodaboda, kwa mtu ya matatu, kwa mtu anapeleka mbuzi, kwa sasa imekuwa